Cubo. Mtu anakuja mjini hapa mjini kuna doya doya chakula. Na pepe ndakula mwenyewe. Toka. Huku wewe. Nini? Kula kula. Atmoyo tanipa wewe. Toka. Lakini. Lakini nini? Ule mzigo wako huko tayari. Na mzigo kitu gani? Kesho nitakuletea. Unakuja town unakuta mtu anakula unashobokea kula kula eti ukikaribisha kula naenda kuna maji kweli hii ala hamna shida nenda hamna shida mna shida shida jinsi